Mtoro TV. Alhamdulillah. Alhamdulillah fatih aqfal alqulub bi dhikrihi wa kashifi astar alghuyub bi birrihi wa mutahhiri sarair li ida'i sirrihi wa mudhhiri alajaib min alim amrihi ahmaduhu jalla wa ala ala an ja'alana min ahli tauhidihi واشكره طالبا لفضله ومزيده واصلي واسلم على سيدنا محمد خير خلقه وحبيبه وعلى اله واصحابه واتباعه وحملة شريعته الزائدون في كل وقت في فضيله اما بعد Na kuhusieni pamoja na kuyusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yetu ya leo itakuwa ikizungumziwa kuhusu kiongozi wa viungo, mwalimu wa mwili, mmiliki wa umbile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Kiongozi mwenyewe, rais mwenyewe ni ulimi. Khutba itazungumzia hifdhul lisan, kuhifadhi ulimi. Ulimi ndo kila kitu. Ulimi ndo sehemu ya manfaa. Ulimi ndo sehemu ya faida. Ulimi ndo sehemu ambayo kwamba inayomnufaisha mtu na ndo sehemu ya kumpa hasara mtu. Ndio maana akawa kiongozi na ndio maana akawa rais wa viungo vyote. Mwenye kumiliki ulimi wake amefaulu na amefuzu. Mwenye kuachilia ulimi wake ukamiliki yeye amefeli na amepata hasara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwenye Qur'an, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Aya nyingine, wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin. Aya nyingine, inna rabbaka labil mirsad. Katika fasiri walivyofasiri wanawazuoni, wametofautiana katika maana. Baadhi ya maulama miongoni mwao Al-Hasan Al-Basri na miongoni mwao Al-Imam Al-Mufassir Imam Qatada wamesema kwenye hii aya, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Binadamu ma yalfidhu, hatamki min qawlin, neno lolote, hatamki neno lolote. Mungu hajasema ma yalfidhu qawla, kasema ma yalfidhu min qawlin, neno lolote. Nafyun li umumil jins, jinsia yoyote ya neno. Hivi ndio alivyosema Imam Al-Hasan Al-Basri na mufasiri Imam Qatada. Illa ladayhi raqibun atidun, isipokuwa wakati anapotamka raqib atid, yupo raqib atid kwa kauli iliyokuwa sahihi zaidi. Aliyokuwa upande wa kulia, malaika wa kulia anayeandika mema, aliyokuwa mpole, aliyekuwa mtulivu, anaitwa raqib atid. Na aliyekuwa kushoto anaitwa hivyo hivyo, raqib atid. Hii ndio kauli sahihi zaidi, tofauti na dhana ya watu kwamba aliyokuwa kulia raqib, aliyokuwa kushoto atid. La, kauli sahihi zaidi raqib atid, kulia kwa kushoto hivyo hivyo raqib atid. Huyu wa kulia kazi yake kuyaandika mema, anachora tu mema, anapiga mistari mema. Huyu wa kushoto kazi yake kuyaandika mabaya. Huyu wa kulia ndo anayemtawala wa kushoto. Sasa binadamu neno lolote lolote akizungumza, kwa fasiri ya Imamu Al-Hasan Al-Basri na Qatada, ama Ibn Abbas Habrul Umma
radhiyallahu ta'ala anhuma, yeye amesema kwamba wanaandika ya thawabu na ya adhabu. Jambo la thawabu wataandika, jambo la adhabu wataandika, sio lolote. Lakini hawa wili tuliowasema wamesema lolote, na ndo kauli iliyokuwa sahihi zaidi. Kwa nini? Wengi katika wafasiri wameisupport hiyo, kwamba lolote wewe utakalolisema, lolote lile utakalolinena, basi linaandikwa, linapigwa mstari katika suhufu zako, kurasa zako. Na ndo maana kama umefanya jambo, kama lile jambo jema, huyu wa kulia haraka haraka anaandika ta ta ta, haraka haraka, kwa sababu yeye ndo anamiliki wa kushoto. Ukifanya jambo baya la maasi la madhambi, wa kushoto akitaka kuandika, huyu wa kulia, rakibu atidi wa kulia, anamwambia qif, stop, tulia, la'allahu yatubu, mwache, huenda atatubia. Huyu wa kulia anamwambia wa kushoto, mwache kwanza dakika, dakika mbili, dakika kumi, ishirini. Baada ya lisali moja, maulama wamesema, miongoni mwao Sheikhul Ibrahim Al-Bajuri maarufu katika hasha yake, akasema ukishapita muda wa lisali moja, huyu malaika wa kulia anamwambia wa kushoto, uktub, arahana Allahu minhu, andika, andika kwa hasira, anamwambia arahana Allahu minhu, Mungu atustareheshe naye, hatuna haja naye. Maulama wamesema maana yake anakuombea dua ufe. Hili neno arahana Allahu minhu, maana yake anakuombea dua ufe ukifanya jambo baya lolote, la kunena mdomoni, la kutenda kwenye viungo vyako, la maasi. Kwa nini anasema hivi? Mungu atustareheshe naye, maana yake afe, kwa sababu wao hakuna kitu wanachokichukia na wasichokipenda kama kumuasi Allah, Bwana Mola Subhana. La yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Huo ndo mfumo wao, hiyo ndo kanuni yao. Na ndo maana mtu akifanya jambo baya wanakerekwa sana, wanamwombea dua afe, so mawili wala so matatu. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kila utakalo lizungumza linamilikiwa, linaandikwa. Ina maana wa kauli au kwa fasiri ya waliofasiri wale wawili, Al-Hasan al-Basri na mufasiri Imam Qatada, hata ukiongea na mtu, unaenda wapi bwana? Naenda pale mara moja dukani, linaandikwa lolote. Naenda pale kununua vocha, imeandikwa kiraman katibin, inna alaikum la hafidhin, kiraman katibin. Ndio hao hao wanahifadhi. Mtu anaweza akasema lakini hawa kirama watukufu, malaika watukufu hawaingii sehemu ambayo chafu mbaya, labda msalani, labda sehemu zingine zilizokuwa mbaya mbaya za uchafu za maasi. Naam, sahihi. Lakini maulama wamesema we ukienda sehemu ambayo kwamba chafu, kwa sababu si watukufu, Mungu amewaita kirama watukufu, katibini wenye kuandika, Mungu amewatukuza, amewaita watukufu. Kwa hiyo hawezi wakaenda sehemu mbaya mbaya chafu chafu. Ukienda hiyo sehemu, wewe ukitoka, Mungu anawapa ilham ya kila jambo ulilolifanya. Kafanya jambo kadhaa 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 kadhaa, kafanya hili na hili na hili na hili, katenda lile na lile na lile, ilham anawapa, wanafahamu kila kitu. Yote yanasababishwa na nini? Na ulimi. Ulimi, ma yalfidhu min qawli illa ladayhi raqibun atidun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yara wa yasma, yani yarsudu a'mal al-khalaiq, inna rabbaka la bil mirsad. Wala usitafute Mungu yuko wapi, mbinguni, kulia, kushoto, mashariki, magharibi, hakuna haja. Inna rabbaka la bil mirsad, yarsudu a'mal al-khalaiq, yara wa yasma, anaona na anasikia, anachunga yale matendo ya viumbe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kila unalolisema, kila unalolizungumza, kila unalolinena, jua kwamba Mwenyezi Mungu yuko nawe. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi aliyopokea Imamu Tirmidhi akasema kwamba inna rajula la yatakallamu bil kalimati
min ridwanillahi ta'ala ma kana yadhunnu an tablugha ma balagat yaktubullahu ta'ala lahu biha ridwanahu ila yawmi yalqahu wa inna ar-rajula la yatakallamu bil kalimati min sakhtillahi ta'ala ma kana yadhunnu an tablugha ma balagat yaktubullahu ta'ala lahu biha sakhtahu ila yawmi yalqahu. Moja tu, neno moja tu. Mtume maana hadithi anasema hakika ya mtu, wallahi anaweza akazungumza neno. Lile neno la kumridhisha Mungu, neno moja bil kalimati, la kumridhisha Mungu, moja tu. Tufanye jambo fulani la kheri. Ebana, usifanye jambo hilo, Mungu halipendi hilo. Bwana, fanya jambo fulani Mungu analipenda. Neno moja tu, lakini ile neno la kumridhisha Mungu. Yeye alikuwa hajui kwamba hili neno dhana yake haimpelekei litafikia kuwa kubwa lile neno kiasi ambacho kwamba Mungu akalidhia, lakini neno lile lile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analikulisha, moja analikulisha, analikulisha, linakuwa linaongezeka adhaaf adhaaf adhaaf, hadith wala haraj, linameza mengine. Lile lile neno inakuwa sababu ya Mungu kumridhia, anamuingiza ndani ya pepo, neno kwenye ulimi. Lakini wala haksi kinyume, inawezekana akazungumza neno ambalo kwamba la kumkera Mungu. Ilo neno unalolizungumza huenda Mungu akakerekwa, min sakhtillah, hajadhania kama lile neno litamfikisha huko. Mwenyezi Mungu haya mengine yote matendo yake anaweza akayapiga chini asiangalie, hili neno moja baya lililomkera Mungu akalikulisha likaongezeka likawa kubwa likawa kubwa likawa kubwa, ikawa sababu ya mema haya kufinywa na kufichwa na ile ovu. Mwenyezi Mungu akamkasirikia kwa sababu ile neno moja tu basi, akamtubukiza ndani ya moto. Neno moja tu. Maana yake kwamba hakuna haja ya kuzungumza kama wewe neno unalotaka kuzungumza halina maslahi na Mungu. Kila unalozungumza muangalie Mungu mbele. Usijifanye hodari sana wa kuzungumza. Usijifanye hodari mno sana wa kuongea. Kama neno la thawabu lina maslahi na wewe, kuna manufaa kwako, kuna faida kwako, zungumza sana. Wala halina mpaka, wala halina ghaya. Zungumza kwa sababu unapata thawabu, kwa sababu unapata manufaa, kwa sababu unapata ujira kwa Mungu. Si neno la kheri. Lakini neno ambalo kwamba unazungumza uambiwe fulani anajua kuongea. Sasa mawili, mridhishe Mungu wako au waridhishe watu. Chagua moja. Utawaridhisha watu, halafu baadaye inakuwa hakuna faida yote, watu hawakusaidii. Ile neno moja Mungu anaweza akakukasirikia. La tukthiru al-kalama bighairi dhikrillahi ta'ala fa inna kathrata al-kalami bighairi dhikrillahi ta'ala qaswatun lil-qalbi wa inna aba'ada an-nasi min Allahi al-qalbu al-qasi. Riwaya Imam Tirmidhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema msikithirishe maneno mengi. La tukthiru al-kalama bighairi dhikrillah, msikithirishe maneno mengi bila kumtaja Mungu. Ukikithirisha maneno, basi hayo maneno yawe mengi sawa, lakini ya kumtaja Mungu. Kwa nini? Fa inna kathrata al-kalami bighairi dhikrillahi ta'ala qaswatun lilqalb, kwa sababu hakika ya maneno kuwa mengi bila kumtaja Mungu, sio maneno ya kiucha Mungu, sio maneno ya kiibada, sio maneno ya khairi, qaswatun lilqalb, moyo unaotakutu. Mtu aliyokuwa mbali na Mungu, hana lana, lakini yuko mbali na Mungu, yuko mbali na rehma za Mungu, yuko mbali na nafahati za Mungu, yupo mbali na kheri za Mungu, yuko mbali na fuyudatil ilahia za Allah, mimi niko wa baraka za Mungu, ni yule ambaye kwamba moyo wake umekuwa na kutu. Nini maana ya moyo kuwa na kutu? Alqalbul qasi, moyo unakuwa hauzinduki kwenye mambo ya kheri. Moyo unakuwa unatakasal, moyo unakuwa mvivu katika mambo ya ibada. Moyo ukisikia mambo maovu
unafurahia, unahamasika, unachangamka, unakuwa na nashat. Lakini ukisikia mambo ya kheri, ule moyo unashuka chini, unasinyaa kama pamba vile, au kama sufi imemwagiwa maji, wala hauna hamasa. Leo ndo maana utasikia tukisoma katika baadhi ya manakib ya maaima, wanawazuoni waliotangulia, salafu saleh na waliokuja baada yao. Leo utasikia, angalia kusoma kwenye almanhajus sawi, almanhajus sawi, kaangalie siru alamin nubala, utakuta mwanachuoni Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu rahmatal abrar alikuwa akiswali rak'a 300 kwa siku tatawwa, za sunna tu za kujitolea. Hapo hakuna rawatibu, hakuna muakkadati, hakuna ghairu muakkadati, hakuna witri, hakuna duha, hakuna hizo. Amejiwekea uradi wake kwamba kila siku anaswali rak'a 300. Imam Ahmad bin Hanbal. Leo ukisoma umo umo katika siyaru alami nubala, angalia utakuta Imam al-Haddad al-Qutbu Mawlana al-Imam al-Haddad al-Manhaju Sawi alikuwa anaswali rakaa 100 za sunna. Kuntu usalli fi masjid Ba'alawi 100 rakaa tatawwa, umo umo rakaa 100 za sunna. Leo ukisoma umo katika siyaru alami nubala unakuta Imam Shafi rahimahullahu rahmatal abrar alikuwa anamaliza khitma moja kwa siku, mashafu mzima kwa siku. Ikifika mwezi wa Ramadhani kana yakhtimu khatmatan bil-layli wa khatmatan bin-nahar, khitma moja anapiga mchana, khitma moja anapiga usiku. Yani mwezi wa Ramadhani mashafu anarudia mara mbili, anamaliza miezi ya kawaida kwa siku mara moja. Kwa nini? Mungu aliwapa baraka katika umri, Mungu aliwamiminia khairati katika umri, Mungu aliwapa manufaa katika umri wao. Lakini hawajafika huko hivi hivi, uwezi ukafika 10 au 20 kabla kama hujaanza moja, haiwezekani. Mahu maakul, haiwezekani. Wao walifika huko, so walitokea tu, ah, walifika huko lakini walitokea chini. Tunamosema huko walikuwa wanajua vipi wanaweza kumiliki viungo vyao, hasa raisi wa viungo ulimi, wanamiliki vipi, ndio maana wakafika huko, na ndio maana walipata ladha ile, ladhatul ibada waliipata, ule utamu halawa waliupata. Sasa mtu qaswatun lilqalb, moyo kuota kutu kunatokana na kwanza, stage ya kwanza, kuto kuhifadhi ulimi. Si anaongea, si anaropoka, si anatamka, si anataka sifa. Akija aonekane yule kaingia yule, akija watu waseme wamnyoshe kidole yule pale yule, fundi wa kuongea. Sasa yeye lengo lake wafurahishe wale, kumbe yale maneno yale, yale maneno yale yanaenda kuutia kutu moyo wake. Wa anna ab'ada an-nasi min Allah wa inna ab'ada an-nasi min Allah al-qalb al-qasi, moyo kuota kutu kwa sababu ya ulimi. Ulimi unapelekea moyo ukaota kutu. Moyo ukiota kutu, utamu wa ibada unakosekana. Na ndio maana angalia rak'a mbili za kablia, rak'a mbili za baadia, kwa mtu mwingine kudumu nazo ni kitu kizito, kitu hatari, witri duha, kwa sababu moyo hauna nashatu ya ibada. Lakini leo tukisema watu kama hawa, mtu ana jambo la wala sio jambo kubwa, walitokea mbali. Kikubwa kumiliki ulimi. Ulimi mtu anaumiliki vipi? Man yadhmanu li ma baina lahayaihi wa ma baina rijlaihi adhmanu lahu aljannata, hadithi iliyopokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Riwaya nyingine, man waqahu Allahu sharra ma baina lahayaihi wa sharra ma baina rijlaihi dakhala aljannata. Mtume anasema mtu atakayedhamini kwangu mimi sehemu ambayo kwamba kati ya taya zake mbili, mdomo, ulimi, na sehemu ambayo kwamba kati ya miguu yake miwili tupo, Mtume anasema mimi ninadhamini kwake pepo.
pepo ninaidhamini. Riwa nyingine, mtu ambaye kwamba Mungu kamkinga, man waqahu Allah, kuonesha kwamba riwaya hii imeifasiri riwaya hii ya kwanza. Hii ya kwanza mtume kasema mtu atakayedhamini, kudhamini maana yake sio kwa uwezo wako, la. Riwaya hii hapa ya pili, hadithi zinafasiriana, hii inamfasiri huyu. Hii sasa imemfasiri ule hadithi ya kwanza kwamba Mungu kamkinga mtu. Uwezi kuhifadhi ulimi wako kama Mungu hajakukinga, hajakulinda. Lazima Mungu akulinde ili ulimi usiasi. Kwa sababu ulimi ni moja katika mazungumzo yake anayozungumza natokana na shahwa tunafsia, al-hawa. Innal hawa ma tawalla yasmi au yusmi. Matamanio. Asa matamanio mtu wapi anaweza kuyamiliki? Matamilu nafsi ndo matamanio. Nafsi inapenda. Sasa ulimi inakuwa ni sababu tu ya kutokeza kitu. Lakini matamanio yanatoka kwenye nafsi, yanakwenda kwenye ulimi, mtu anatamka. Sasa Mwenyezi Mungu akikuhifadhi akakulinda na ulimi wako, amekukinga na kitu kikubwa. Ulimi sasa ndo una hifadhi viungo vingine vyote. Allahu tabaraka wa taala yaqul wa huwa asdaqul qailina jalla jalal. Wa idha quri al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa inna 'alaykum lahafidhina kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim. Nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al azim li wa lakum fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa najata taibin. Rafa hadha wa wada hadha bila had. Lahul minnatu al uzma bi an ja'alana min khair abd. Fakunna akrama sabiqin al awwalina bi maziyati Muhammad. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi al amjad wa ba'd. Nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuhifadhi ulimi ndio kila kitu. Kuhifadhi ulimi ndio kuna ngawira. Kuhifadhi ulimi ndio kuna point ya kujiongezea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulimi ndio kiongozi wa viungo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi iliyopita anifa hivi punde akasema kwamba mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemkinga na shari ya ulimi, mawaqahu Allahu sharra ma baina lahyaihi wa sharra ma baina rijlaihi, dakhala aljanna. Na shari ya tupu yake ataingia peponi. Ulimi asizungumze mabaya. Ukitaka kufanya jambo baya, basi ulimi ndio unatangulia. Ukiongopa ulimi huo. Ukipanga mipango ya rushwa, ulimi huo. Ukipanga mipango ya utapeli ya dhulma, ulimi huo. Uongo, uzushi, ulimi huo. Kila kitu kinatanguliwa na ulimi. Wal iyadhu billah, ukitongoza ulimi. Utajificha pembeni, kazi inafanya ulimi. Hakuna chengine. Halafu kazi ya pili ndio inakuja baadaye, mabaina rijlai. Lakini ulimi ndio wa kwanza. Tukutane sehemu fulani mahala fulani, ulimi. Na ndio maana ikawa katika miongoni mwa ibada kubwa, mtu anaamka asubuhi, akiamka asubuhi, mchana, mchana, jioni, jioni, usiku, akilala kwenye godoro lake ajihifadhi. Kujihifadhi kwake, nimezungumza nini, nimeongea nini? Huu ni muraqaba. Ni kazi kubwa. Ulimi, kuchunga ulimi. Idha asbaha ibn adama fa inna al-a'dha'a kullaha tukaffiru al-lisana fataqulu ittaqillaha fina fa innama nahnu bika fa in istaqamta istaqamna wa in awajajta awajajna. Riwaya Imam Tirmidhi. Binadamu akishaamka asubuhi tu, viungo vyote vinamuonya, vinauonya ulimi. Mtume anasema vinauonya ulimi. Tukafiru lisana, vinauonya au vinadalilika. Aitadhilu wa takhda, vinakuwa dhalili na vinanyenyekea, vinamwambia wewe ulimi, ittaqillaha, muogope Mungu. Kwetu sisi, fina, sisi tupo kwa sababu yako wewe. Ukisimama sawa ulimi, na sisi tutasimama sawa.
wa in wajajta wajajna, ukipinda na sisi tutapinda ulimi. An-Nu'man bin Thabit al-Imam al-Azam Abu Hanifa rahimahullah rahmatal abrar, walikuwa wanajua vipi watumie ndimi zao, walikuwa wanajua vipi waishi na viumbe. Mwingine anakuwa naboteka na sifa tu, zile sifa haangalii Mungu wake anaridhia, sheria inaridhia, maandiko yapo sawa na zile sifa anazopewa anazomiminiwa, wala haangalii huko. Yeye anachoangalia sifa tu basi, kasifiwa. Lakini watu wema walikuwa wanasifiwa kwa mambo mazuri na walikuwa hawayataki. Na mda mwingine kama yale mambo mazuri wanayosifiwa nayo wanaona sio, wanajitahidi yawe ndio. Abu Hanifa kana yakumu nisfa al-lail. Imekuja kwenye kitabu Manaqib Manhaju Sawi, alikuwa anasimama nusu ya usiku anamwabudu Mungu. Imam al-Azam Abu Hanifa kila siku nusu ya usiku anafanya ibada usiku, kila siku desturi yake. Fakana an-nasu yushiruna ilayhi, hadha ar-rajul yaqumu al-layla kullahu, hadha ar-rajul yaqumu al-layla kullahu. Wanampa sifa ndimi hizo milimio, wakawa wanasema huyu Imam Abu Hanifa huyu anasimama kila usiku, huyu usiku mzima wote, na wakati yeye mwenyewe anasimama nusu ya usiku, usiku mzima anasimama na mcha Mungu, anafanya ibada ya Mungu. Imam Abu Hanifa akayasikia maneno. Baada ya kuyasikia sasa, angalia sifa, lakini hajaboteka na sifa. Fakana baada dhalika yaqumu al-laila kulla wa kana yaqulu astahi an usafa bima la af'alu. Baada ya hapo sasa akawa anasimama usiku mzima, hajadanganyika na ndimi za watu, kwa kuwa wanamsifu anasimama usiku mzima na wakati anasimama nusu ya usiku. Baada ya hapo akawa anasimama usiku mzima akawa anasema haya maneno, naona aibu mimi, astahi an usafa bima la afan, inakuwaje nisifiwe jambo ambalo kwamba mimi silifanyi, nasimama usiku mzima na wakati mimi nasimama nusu ya usiku ulimi. Lakini mimi na wewe, wewe ukisifiwa kama jambo la kiucha Mungu, ukiambiwa mcha Mungu, basi wewe ndio utakuwa wa kwanza, pengine unaweza ukaenda kujitangaza, mimi mcha Mungu, mimi mcha Mungu, kwa sababu watu tu wamekusifia. Lakini mwenyewe kwenye nafsi yako unaijua, nafsi yako unaijua upo katika hali gani. Huyu Imam Abi Hanifa mcha Mungu alikuwa muda mwingine kana yataraddadu, kana yuraddidu al-ayata fi lailatin wahida, usiku mzima alikuwa anarejea na aya moja tu, usiku mzima wote ule aya moja tu. Iqtarabati sa'atu wa inshaqqa al-qamar, iqtarabati sa'atu wa inshaqqa al-qamar, anacheza na aya moja, akitamaki karibu na alfajiri ishaingia, anaswali raka mbili. Lakini alivodanganya, alivo watu walivyokuwa wanamuoneshia vidole wamsifie, akasema mimi sipo huko ulimi. Mama yetu Aisha radhiallahu ta'ala anha alikuwa yeye kimodo, tarehe zinatuambia alikuwa yeye mwembamba, sio mnene, mwembamba ukimsoma. Lakini Safia binti Huyai mke mwingine wa mtume, yeye alikuwa mnene, alikuwa na mwili afu alikuwa mfupi. Mama Aisha siku moja, Safia binti Huyai alileta chakula kwa mtume Muhammad, hadithi ipo katika riwaya imepokea Imam Tirmidhi. Alipoleta chakula, mama Aisha alipomuona Safia akafanya kama vile anasema maneno fulani hivi yasiyokuwa mazuri, akamwambia ya Rasulullah hasbuka min safiyata kadha wa kadha. Imamu Nawawi alipofasiri akasema kana tani kasiratan, mtume huyu Safia mwenyewe umemwona kifupi, Safia mwenyewe mfupi, yani kama anamnanga mwenzake, mke mwenzake. Mama Aisha mke huyu wa mtume Muhammad mwenyewe alikuwa akimwita Humaira akimpenda, mtume pale pale akambadilikia, akamwambia ya Aisha laqad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahri lamazajathu. Aisha umesema neno baya, wallahi lau ili neno tungelichukua tukalitubukiza ndani ya bahari, bahari yote kama ikiwa rangi ya blue, kama ikiwa ina rangi nyeusi, kama ikiwa na rangi gani ya uvuguvugu, tutubukize hili neno peke yake. Neno gani? Mfupi.
yale maji yangebadilika. Kwa neno hili tu mfupi, mfupi ulimi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa likifanywa jambo baya hasiti, ghadhabu yake ilikuwa inapanda. Ishtadda ghadhabuhu wa ihmarrat 'aynahu wa intafakhat awdajuhu hatta ka'annahu mundhiru jaysh. Jambo baya likipita hata kama kwa nani, macho yake yalikuwa yanakuwa mekundu, mishipa inavimba ya shingoni, kama vile kamanda analionya jeshi, anaonya hapana, usifanye hivi. Ulimi, ulimi. Mwenyezi Mungu ahifadhi ndimi zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuzichunge ndimi zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie mzungumzaji na wenye kusikia haya maneno wayafanyie kazi. Mwenyezi Mungu amekutakieni mumswalie mtume wake Mtume Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa Allahumma an awwal khalifati rasulillahi sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib. Allahumma an baqiyat al-ashiyat al-kiram wa azwaj nabiyyika al-mustafa wa ammi habibika wa sibtay dhal ikhlas wa safa wa an al-ansar al-muhadin wa tabi'in lahum bi ihsan ila yawm ba'thun. Allahumma ighfir lil-mu'minin wal-mu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم الأموات برحمتك يا من خلقت جميع الأشياء وأمرك بين الكاف والنون. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم أذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وأقم الصلاة. هي نيمتورو تي في.